Mheshimiwa Ababu Namwamba, huyu amebadhani ni babu. Ujamaliza, ujamaliza hiyo story na ilikuwa. Oh, hiyo ingine. Utaendelea next week, sawa? Nitaendelea nayo next week. Niambie next week. Wacha tufanye hivi. Mheshimiwa Ababu Namwamba, wewe una lead the creative economy. Sawa sawa. Na umeangalia hawa watu eh? Hawa watu hawataki mchezo. Hata creative economy hatutaki mchezo. First of all, ametoa pesa ngapi? 300. Nani yetu, si ndio? So this is what you are going to do. Hold on, hold on. This is what you are going to do. Kuna kitu inaitwa talanta hela. Ama ni talanta hewa. Uko na hiyo pesa. Ametoa pesa ngapi? 300. Sasa tufanye hivi. Tufanye hivi. Mimi nakwambia ukweli. Ba Mheshimiwa Babu Namwamba. Sababu uliona hata huko online saa ingine wasanii wanatoa thao, wanatoa thao tano, wanatoa 500, si kupenda kwetu. Nikonja hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama. This is what I want to say, Churchill. Don't stop me, my brother. You know I love you so much. No homo, man. Ababu Namwamba. Na hako kawimbo kanaingia mpaka ndani. Mazi. Kanaingia mpaka wapi? Ndani, ndani. Haya, tuza, eh? Kanauma. Kwa sababu ukweli wasani, hatuna. Si muliona tukichanga thao. First of all, mi hata muliona jina yangu hapo. Mimi ni juu hapa ni konja. Ababu Namwamba. Tunajua umekuja, lakini sasa mimi najua tunahitaji pesa ya Freddy. Freddy alikuwa ametoa pesa ngapi? 300. Bro, that's peanuts. That's peanuts. Mheshimiwa Babu Namwamba, hiyo pesa ni yetu. Huyu jamaa Fredo Mondi, Freddy, I am a witness and I know this guy hajaonja chochote. Na tuko pale tumengangana. Muli tuchekelea. I said sawa. Hatuna. Kwa hiyo talanta hela. Ulitoa 300. Hiyo ni yako. Rudi hapo kwa talanta hela. Ongezea Freddy kwa sababu we are still struggling. Ongezea Freddy. Hiyo sikuachi. Tumepigwa picha na wewe mara kadhaa hapo. Weston sijui wapi. Lakini hapa bro. Nidarega. We need money. Churchill, I want money. Okay, money unapewa. Churchill. Yes. Money. Money is coming. Churchill. Money. Churchill. Money. Churchill. Money. Iyo tu. Aya, money. Pesa ije isikuje. Ikuje isikuje. Muheshu unasemaje? Thank you so much. You know, wewe umekuja ukimona na mambo iko sawa. What you are asking is very right. Mm-hmm. But we had already coordinated with the office of Mheshimiwa. Na mambo iko sawa. Let me tell you something. They have already taken care. I'm the chairman of the committee. Sindio? They have already taken care of so much. He's going to fly. We are going to fly Fred home. They have already got in our casket. They have already got in the clothes. They are already paid in through this guy called Cooper. Please come. Come and let's. You know, we can make noise, but sometimes you have to be truthful. Say what you guys have already taken care of. God is good. And all the time. And that is his nature, right? Yes, my name is John. Manisikiza, are we together? Are we together? Tuko pamoja. Kama unapenda Fred Omondi, inua mkono juu. Kama unapenda Fred Omondi, piga nduru ya mwisho. Woo!